Nadhamana wa Comore Telecom wanu wajibu ya uleshea zao fikra na zisababu warenga ya anzima ya husu bandu ya mawasiliano harumo ya internet. Ulaona nao kawazia ya mawasiliano ama watartibisha ili ujibu ya masharti ya husu umueshi wa ilishirika upande wa teknik. Bwana Razid Abdurazak, bamana jimla wa teknik ya nyumeni, girveni uliu zaidi ulaona nazimu. Ngabonzi ya ziko zinji, ngabu bloke. Wobleke doba ya mukatu wanwa tsiwone hata. Zoni zwa nduwa mba waba sainu, shazo tsi di zuzi liyo. Ngabo, namna ondu fanya tena, wazie hamuja, anenzia uyonwa kawira, wa yinende mfubi ntala. Yyo mithali ya ukarende harma otorut, magari ya kaujaudunga na mana ane haukume hamweja yivira, rende ribaya ize nzia ize shenda, rihanti nzia nzima. Hauribaze nani rehansi nzia mbili. Awe ila shaka urajiwa henzia ila namna baliha. Sida hena mbutu nukoshida. Gela dhimo ya vire. Ya wasuidi ngeo vahoje uvire. Yudi zinrungo zafanishi. Shaka raja bloke. Manama mkaraja fanya nrungo za mandu harma junia. Zinrungo razifanya vanu. Harma Skype. Orange ya Faranta. Oku abulia. Mdia rumia Skype. Yuhu Faranta. SFR warambua kwa tubulia mri ya rumia Skype vao. Iho Faransa. Vaha nurizambe wano. Wapozi wa plant contre Skype. Pasukinga mjoka Skype yosu siete ya Shimarekani. Wa Faransa kwa tina nungwa hundrao yao. Wapozi plant contre Skype. Harumazi nrungo hizo. E mahakama ya unga indao. Harumazi nrungo hizo. Vaha nuriliyo vano. Djibouti Telecom. Wawusa wanasi hunu. Zendrongo pia. Sawa. Wabali ya Skype. Wabaya pia. Sisi karjaba ya pia. Orange wabaya pia. Sisi karjaba ya pia. China Telecom habaya. Maroc Telecom habaya. Na hawa katha. Ani karitzi wa sichi. Karitzi ma dunia ya hatua sichi. Haina mrugu tsao zendrongo za. Upande wa hivyo maana shuriana unazahaba za utia mali harumu alibaho la Comore Telecom imitwala yafanyishia upande wa mali ya ruhusu azma morde inu ya tuluanziani hanamna ya uka rawarumiao rai Comore Telecom kavusi mraju la hasara na rudunge makalma hivyo maana moja shurianao na imali rihifadhu yezemandi ni mshinjiza hedabu la Comore Luka ya rija rifanya mtu alaya ikawufanyishi haharuma zile ra mengo mine na nane zahone soka ya haruma muda uo rilata takdiran minuiti majanmeili na mengo mirandaru ikawu kanga wanzori ziharamie hanamna mbidi enamna mwando lulekeza uka ya za minuiti hizo zikana wananyasu wajuhunda obo nze mwenti ya Comore wakauparahumu Ikaru wa shena mna hiyo, ngarunda uka ya haruma eze dakika mengo minena nane hizo. Comore Telecom wali hasara ya milioni mengo mili na nane na zuhi mengo mitanu na mendogo juu yago. Abweka kala nzori bale na mna hiyo, ngarujunda uka haruma maha. Ikaru wa nzori duge na mna hiyo, Comore Telecom wana hasara ya miliari nne. Nazuhi majani marandaru hundusu niho. Ikaba harijarfe na mnabidi, naralikezo ukaya nga wanduka unwa uhunu, nga wakone kituwa nanya uwa wajuhunda obonze, na walo obonze wakone kituwa na juhunda uwa namna hunu jawa. Hezi sabura hanisu wada honi hunu, rijuhunda ukaya, nga rijuhunda ukame ufufu mengo miraru, haruma jana, duwa kahunu, waka upara iho, mafufu mengo fukara haruma jana do akabonze wakatwalo huno wapare ikana bisha bishani mengi isu haruma zile ya mengo minena zinane ngarjun rawo na hasara ya 48,190,974 ikar balashe sabu isu haruma zile ya mengo minena nane abo haruma mwezi ngarjun rawo hasara ya 722,864,610 ikar balai hasara ya mwezi yori beha maha Abar mama hangarujua ndo wa mahasara ya 1,674,375,320. Luhuelezo kaya ye anjabu ilo banu. Lukazi nuzijiri haruma eshanto yonocha shabaha inu. Haukaya esalo zinu ngasina 11,000 abone
harumaye mpesi ngasina 1000 abone wa deseli ngasina na 1000 abone wa sedema ekalu nsanyema bona opia rahaye troje keto personnel rujundu za hasarazin eba maude kata troje lo na 311000 abone heni mzima juko kana access nuko zinuzo ngaluko ka 20 hasababu za hasara hizo deza tsongeza de leo hinu kwa mortel kwa marakizu doma na zinu lujuzo kaya zinu zijaba na tabuiti zinzafanyiwa gasina takdiri rangu 2005 kwa mortel kwa meyombishi ha dikonstata ukaya ye mapesa ya lao na himi paro yobo nze huja ya luhendele ya luhendele kutuwa hadaraja ya nukta kumena nsanu harumajana shajabu konstata ukaya harumu mahamu zihizi lujo mahamu zihizi lina raru dikonstata ukaya regresyon kiyo takdira na amayeni ya 14% itungweza kuja rasuli hamasita buhitizini. Na marada bwana Hamidu Mhoma, hasuala la mwandwe ile ubwe na hadisi yatu, herjuwao ambaye shikao shai wandu wa rumiao itika, herjuwao kao de rais wa shikao shino, ishishita ki ikomor telekom ya uka watandia isharia shamro rumia imasuliano handia za simu na internet. Taupara avasa rjuwe nza rjuwe imashitakiano ya wasuli harumadara jainrini. Salani, skandani veche marhaba ya ortese. Harninka e fursa inu leo rijere leze wanduka ngarangali yao ila mwana ikao ngari wanao dasina wandu enji kao ngoma bavuni ama le federation comorienne des consommateurs personnalité wa société civile ne diaspora ya wanane decision ya rengwa na kwa telecom ewa wanika msimu moja bengo mna wandu wangine kao ngwa wanao masina wandu wasa ya ikao ngasipajima ngari wanao e mwana inu he e decision comor telecom ya irenga ya ufuta nous ya hemasiliano ya internet redepose plainte quel son mai anertique ikao linunde le de chekao chiko utsafiti kangabo problème ya he opérateur ne mlikao ngurumio donc redepose plainte no son mai anertique c'est un gosir jibiza o har mai plainte no lokaya o zamana wa anertique haelewa kaya izokweli kao bidiri fanye plainte haelewa tena ukaanga sina haki zanungikao ndizo razanzi haukangaro nisa ukaya kumar telekom hata idia nungo zinji nunga itadia handani lukaya makatiriko sinya kontrana sina e ngarniki wawo servisi za internet servisi ya internet yavo ngavo inurambo odone ngavo inurambo imaj ngavo inurambo uvua makatira kawhula ula ya kawhula mpesi inurambo internet mobile we ya kawhule ya desel kabati makatenganzima vafanyilwa taswarafu ya ukaya panu ye imaji jau ye done jau ye leji longo flani sharu hulu mbahinu vokongi yo global donko mafitelekom haja haruma ila mbahinu ya ruliza habunguza leji donko ya po harubunguziza zila nungu ikayao haruliza enungu ya bili ya tandia luka panu sisi maklian ikawbidi hena nungu kumafitelekom ya fanyao ya rijuze wakasi sila siri chawe mapesa kwa mwantelekom kano kini kwa mwantelekom ya baki o harmaze biro wambuka leo kartumi nikani mbahinu fulani na yomba hindi kawa waruliza donk wala wananyasi wa hee ANRT kwa onesa kanga sina haki rishitaki mwa onesa o tena ukaya kwa mwantelekom katina haki ya fanyizo ya fanya kama nga si harmansi ya sharia ngabo sharia shahuse mawasiliano sharia shinu shivote wa mwa 2 janvye 2008 e mingoni mweze hamu za hei sharia shinu doka ya hena mkomori ya shindi ya parise mawasiliano heli ya ladhimu ya sharia shinu kashjawa nesaba hanu enganzima ya ukaya kartina ruhusa ya urumi ya zenongo zinu donk kumar telekom hata adia e sharia donk gardemandeo ya enertike wasezise kumar telekom wamambi ukaya rejeza ya la mawasiliano amande heli ya kaya kika mma hadisa joko fanyishiha ngarjo ya fanya apre shema katirule lao ya nungabidi kumar telekom ya rejezizi ya la mawasiliano e planti wasulinda amfikiri kaya ya feti ya heidi itonge sauka ya karjahunda jawabu amfikiri kaya apartira hemfu mlaru ngarjo tanganyiha ruwananene ya enertike ruwananene ministri kaya o yende ulona idhamana ya kumar telekom ikari hundu nafasi raisi hari resebe karjuna hula ni raisi paske raisi wa hedauda henu makati ikayao wakati umruhusu
ya husunongo za telecommunication katula wa hamba ukaya ya telecommunication mwasiliano nde maisha ya maudu ya nude juto nge science inu ya nde usoni kwa ngari umbeo mungu kaya ngujuelewa ukaleo za nungo zinu kajabidi tupa njena mna inu wakama kumara telecom linshiri kala daula rumbe mungu kaya ika anertiki kwa jashinda wavunza kumara telecom nangabili kumara telecom wa waelewa za nungo anertiki kwa joka hamba kikwa jashinda sha omwa era iswahe daula ya renge hukma Yarenge fursa usalama kwa telecom wa rejezizi ya la mawasila na mada hili ya la dhu. Na mbwana Hamidu Mardi hebu wa zidunga tihalivano mbwana Razid Abdurazak wikaoli udhama na jimla wa i teknoloji ya nyumeni na i agent comptable yani li udhama na shuli hanao na imali wa jidi fayu laana na lesu ala linu wikao kawazwi ya mawasiliana ama nungu zangina. Wajau arengesha bashino bwana Abdurazak aonesa ba ifa yani wao tidi waochi wazia Skype ama Faransa na tizangina wazia Skype ba matalozi yao ndinu laana nazi miskaza rambilane c'est que banu e discours rabidi kenzim Razida amba RFI ukaya e karungua dabweka yao wandu warumiao zeswana zinu kwa jarlaha ukaangwa tsaho wa wazirumia. Abongi yo hama e kenra mtsa honi rumia e internet ni konsulte email ya hango nga bidini pare komor telekom mwa beke wana mjo jangale email ya hango izo karchambi loka e bidir dozi sa he nam na ino. Aba ha hajamba kaka jabloke shaha limite na vanu e makatiri sinya uye kontra he ADSL hauya he mobil inuramba wa mpesi internet mobil ngarambilo kanga wena 512 kilo haunga wena mega e ya bole odo biro dingoni Hubaya wala bahana bidiri vire nambe unuliza emega Eyabo zila zhukume Hauzi zila na majanafuka renlivao Urdi uja umungu za ila mba hiruni kawo Ngarujo usonsipi ya kaa Eena mbule na 512 kilo Katui parisa hodahoni hae 512 kilo Hela lathimu Maklia nguwa shemeza nguwa mbuka Koneksyon wa Komor Telekom giyombi ADSL kaitinjema Yerezo kaitinjema Mpesi nguparo aroro Izo le zita wikao Ngarizi hundao Evan leo watu shinda wa meliore Raparisa zila ikayao rika huanza Ngurdite na jabu nguze Eza bari nato munguze ya mapesa Abona kaulibazi hukume Aba haya mbogu ni munguzi zoba hanu kumira Mwe sharia ngabu Mwe sharia shihenti amba Ujua vunguze zinunguzino Katina droa Ya vunguze Mba hindu ito kawionzi Vani ukiri Mwe sharia ngabu Inurujo hamba todo tolerance Yokaya vuna ninkwa 512 kilo ambese ho asule daoni yangu ngamina 490 sa ngamina 500 ngabo so ya tolerance chahoka leo ola operateur ya decide wa yokaya ngambunguzo bemro yingu do para iyo kwa tina haki ikayao za ngozino wazifanya haone sabala yokaya ngabo ntika yao ngwazi yao haone sa faranta ukawa shtaki Skype yarsepo shtaki Skype faranta tsiloka Skype ngairumilao Washitaki haukaya Skype ngabidi yake operateur wa telecommunication ama France Telecom ama Bouygues Telecom. Chako jashitaki haukaya ngwa wabunguzi zao mapesa. Haonisaka Bouygues habunguza. Haonisaka SFR habunguza. Shayora kautahari ruwele zekaya. Banka chibidi rengeze example zambi. Haonisa China, haonisa Djibouti, haonisa Maroc Telecom. Maroc Telecom kweli wabunguza. Shema operateur wa saya waleamo wabuwa. Apole o Komor Telecom rangunga ina monopole katina droit ya uribunguzize parce que abongo fanyo hindu ayambao abus de position dominante katina bahanu bahwenda itonda hula abongo yohama Komor Telecom ngulambuka na mrenge haumu nenti umahalekao nungo jizwa zijira abongo ume operateur shihui ye kliyange na droit ya wenda hula ula zanungwe kao ngizo donge abongo Komor Telecom Nguabuze haukange nda yewa eche Zoleza tonga boko sisi Asosiasyo ama konsumatuer detike Harmoemba anaya hou nafsishiza Komor Telecom Rekarabaka timpakara nafsishize Sha nababuliwa Mashirika mandwa jina Waje bambo iseze servisi na zjoka njema Esela Komor Telecom mujuka oblige ya dunge Sha hojibwe kontable Mwane sokanga potabwa mapesa Hata inaba kaa 720 million par mois par rapport ya hee ze kote par. Leo Komor Telecom ngufanyo mayenu wa 1 milliard 3 a 1 milliard 5 hee na mwezi. Na releze ze milliard kodozi fanya hali hata hawa jukamba kangu wala 700 million. Harmaze 1 milliard 3 hawa 1 milliard 5 wazi fanya hao. Bahi mafumbu mangoshenda ya hee shifriyo yunga ijawa hee portable. Na bano na nyaswa Komor Telecom wakau juwara nguhali ukaya internet humahalayo nsipia
ibunguza zila sorafa za huse telefoni ya kwenga buwandu wabirao harma ila interneti wepara ya kwa kabidi kekomor telekom ya ti abandone ye fix kabati mdulo na numero fix ya minha kumar telekom airenge zao kabati mdulo demande instalasyon nime ni kumar telekom ya iti yao ni kakumar telekom ha renforce fix Anjese fix. Kakomar Telecom ha encourage sedema. Kakomar Telecom ha bua services za saya. Yala mapesa rangeza uka ya angata wao, shanga juhundi ha mahala unrajina. Iban leo, Komar Telecom ngu shangayo. Banga mru loha hea rumi ya Skype. Iban ube jashirika la bili mujo kofanya. Mujo kofanya mkwe ube jashirika la bili, wa mujo kujarenge makilia wa lohula. Tuka mujo kujapare, mujo kurege makilia lo Komar Telecom. Mm. Donc il y a un garçon à Ziwao parce que nous avons un comme le télécom Léo ou à Jimarusa. Comme le télécom a obtenu ce pan de ouo, a fait une publicité à Housse 3, j'ai armé calendrier 2013. Ben, il y a un nouveau logiciel à Kaziwa, armé le calendrier Ilo. Ngabo Skype, ngabo YouTube, ngabo Facebook. Ben, nous avons un peu de temps à Donc, comme le télécom, il y a un petit changage. Comme le télécom, il y a un régézise, il y a un hâte. Baya umasiliano ya haki Komor Telecom katina haki yafanya zenogo henamna yu. Izo ndeza tunga ikayao usiungo winji. Wanualo manga wakreye page Facebook yambao no osansur de Komor Telecom hena usiku wanua henda yabu ngapo plus de 30,000 person waklikeo hena usiku waono zenongo ikayao nga zijiru harmanti enu. Ebano leo anzima indrini mwaziti anziani mwazirenga hafano leo ni Komor Telecom wabaki harumali indrini ya upandi wawu kakasi rejeza indrini nino anzima indrini mwazirenga anziani ujuoka tuwajeti yano tihalevano ngewanzao tulenziani na uliho zonesa ukaraisi wa jumhuru wa zonesa mba teknolojia yani inonge fanya mengoni mwezi mpinga ya maendeleo soni ya nchi singarfikiriu ka Komor Telecom uwanu wa sharia marfikiriu ka Komor Telecom kwa johelewe sharia wa rejei dingoni harmaila decision kao warenge so andu kao ngarmenei uye mbana inu de Arctic FCC na personalité za société civile na diaspora so andu wa stehi sharia rambu mgu stehi e sharia a partir ya he onfuma ujao Marjohani sona nane zelikoli, marjohona nane madepute, marjohona nane ze parti politike. Noili wanwanua elewe umuhimu wa he mawasiliano. Mawasiliano ya niti mawasiliano ya wanu matajiri. Yoneso kale kukumanyo la dunia, loneso kaya harumwe mawasiliano ya mlunga bidia arumie mafumvumararu henda mfukare ya ho mshahara wae. Unarumwe ntini, karanga mfano mluli wararazu kumenazili. Ekertu ambayo kaya, ngutahaya renga internet ya emega. Na bwema sulu anafu mulao, yo telefone fix, yo telefone mobil, yo SMS, na odebi. Eke hado renga emega, apunga bidia alive zukume, hena mwezi. Yabu mbuli bwa zukume na zili. Nungwe unesamba maasuliano huno komori ngea hali ranae. Vala, e maasuliano armenti inu, nga yo hali, atari klasi wa mingoni mweze pe yumfukare harmo dunia, ikawo ngizu hali. Ema fikra yaho inrinula. Fikra hangulo kaya leo, izo sikartula wambia Komor Telecom. Kama zenongo ngizu hali. Zenongo ngizu hali, arika suja hali aladhimu. Ngojoka Moroni, balanga wena klempesi kutuhunda ye connection. Eke ule wa Moroni, yabu kutina ADSL. Na vanu, makati soba kame mnanti wa hatuwa ye mtiti, na vanu kentingyo mtiti hala mashakil menji. Cha, utitua henti inu, ujojo kafaida harmoza nongoza ye telekomunikasyon. Pasko ujojo huza henti inu ya ukaya, inunde henti ikayao, par exemple ye telefoni, ikuvre 100% henti kamili, wale mtiti mkorejo shidarifani. Ujojo baka henti inu, ya DCL ikuvre henti kamili. Ujojo baka ya, ye henti inu, ye 3G ikuvre henti kamili. Shahina zifanyo wangu, kasuko ufanya harmoza buho la Moroni. Woro ha Moroni kutina ADSL. Yabangu martele kukunsa hunde mapesaje. Ya makilian kwa ti Moroni bahi. Ngabwandu wenji wenda harmaye zaidi. Nungoni mwanda mi. Chabawo mijini kartu ula reza telefoni. Kwa jomba interneti. Yabunda jujua urumi ya DSL mjini. Yabunda jujua urumi ya telefoni mjini. Donk Komor Telecom. Kangu tawa ya hunde mapesa. Na developer ze service. Ya tijia ambe ukayanga mbunguzo jao. Baini nibunguzi za zemfaida za angu. Manzemfaida za Komor Telecom. Zemfaida za henti kamili. Yoti ya hea agent comptable. Yoti ya razida. Yoti ya hea direktori. Yo faida za henti. Son tipi ya. Sio mawatani ya rajwanza inti ini ya ndewusoni. Chaba nukumar telekomu inu service public. Eka kartushi nda ya, esirikali ujo utama pesa no ile raia ya tithulumihe. Vanesha rinya asha vote wa 2008. Vavote wa hinuwa mbao, fond de service universel. Heina operatori bidi ya tie
na riali harmaye le kangailo helio ka kama ule operator ama kan twanza nende mjifula na ukanga wa hule sekali kwa jorga mapesa na magar husaidiao uwasili na sina mahami tano na sina mahami tano rangesha rangesha shavotewa hata jonde leo kapacha parotilo bahindu yao donc apaka rongo zawe madhamana ka na sina sharia shiloshe mashakabidisha ndesoni ye e mawasiliano na shirumila nga sina autorite nga sina gendarme nando yi anertique anertiki nafanye hazi hayo ila lazimu hanikuwa prerogative ya he sharia na rumie sharia no ili eraia ya hunde ya faida ya he mawasiliano kale loko mor telecom haungwaza na gozino inurambao telemedicine kainau kaya au kai doktera ngutawa yaonese mwananya doktori zila yafanyao ne kale lo hamba kaya wala bahanu bako vira magarishi ringa babiro garijima yema katile garula he doktera lo joko vira sandai eko mor telecom ga meziri hamba kaya lera fulani labo doktora bidabire yeba ni etele enseignement wanazioni ngwafanyao ze inscription harma en ligne ujibu wao ne mana nyao ka eba ne kazino ngabidi ntehindi donc ya ulamona no jao nguo muhimu interfere ya wandu ya matajiri interfere wana wastarabu wadzadza hatu ni makoko hatu ngwa onao no, wanawa hao harma ze siber noili zanongozino zi endelee. Bwana Hamidu swala la mwiswele ubae mahadisi yatu juvenza arjue ele one kako Comore Telecom eba kusona madhara yao kaleo hafano li shirika lino neta linafisishiwa madhara inrinde ya juu ya madhara ni yao nao doka ya kako Comore Telecom hanafisishiwa tanashilize kasi si mingoni mwandu lakatuka hanzali nafisishiziwa chaka nafisishiziwa hardi harenge decision hamanda yino ya wewe ujoka huja kana ureje idingoni ujoka huja ngujambaka Comore Telecom hani serve ya kaviar sinaka urejei doka Comore Telecom ngwa ishili yao ye ze revendication za huwa Comore ngwa ishili yao lejika yao ngaremao ya wiko bidi wa elewe ukaya lelo harma ila fazi ya privatizasyon yika yao ya mba ilansewa lelo sinakwa bidi wa renge decision ama daizo tok miha optimism mbeshole marahaba wananyasi kao ngwa ufaransa wa kreye page ya Facebook ngwa wanaumbwa na ito nchashi mbeshole marahaba ya Federation Comorienne de Consommateurs neze personalite kao wardungi ya harmaye mbwa na yinu ngaramboka ya mbwa na ngaye ndele yao inti mbwa na ya lelo ya ukaya ya mbwa bidi kazevanu shanga romba mbuka maraia wa elewo ontipia ukaya mawasuliano ya mawasuliano ya hoa ando ontipia kabati mbuturumi ya telefoni leo kabati mbuturumi ya interneti na arkevadzima ba ambeseye Comore Telecom ngujuelewa na ngaromba mbuka Comore Telecom na tuerespekte esharia kashjazia awati jewa akreye esharia shahao ikayawu kashiti harmenti inu kekwata hawa kreye esharia na depoze esharia harmale ye assemblée et d'ailleurs gabo sharia chanumeni kaunga shitwali lwao shijesh complete shinikao ngisho a matière ya télécommunication na wende watoweze fikira za hao chaka tubidi wa kemo bureau arange decision kaunga zjo undi emrika ngurumio ya mawasiliano maraba mengi bwana Hamidu Muma maraba mengi mwenyezi Mungu anjandike liswala lino lipare jawabu la mwafaka faida ya tu faida ya Comore pia angalizi nodo.